We expect Parliament and the Executive to exude unity and engage in peaceful dialogue to promote peaceful coexistence of our diverse people for the welfare of our citizens. Cultural wisdom of elders is pointing to the need for the following. One, statesmanship and realignment of Parliament and the Executive to pursue peace and as a priority. Aongea na citizens wetu, tutatoa mashauri, tutatoa mwelekeo. So tunatarajia kwamba there will be utaratibu mzuri katika Parliament. They will not hawata tupeliana viti na vitu kama hizo, lakini this time round elders wako tayari ku intervene kama vitu vikienda wrong. Just demand transparent and clear information. Citizens of Kenya, make a decision on the presidency directly at the polling stations. This sovereignty is not delegated to any other institution, including Parliament. Hizi imeanza kuleta hisia na mgawanyiko nchini ambayo inaathiri umoja na uwiano wa taifa hili. Baada ya majadiliano ya kina, baraza inawaomba rais na makamu wake wamalize hizi tofauti kwa kushauriana na ikiwezekana kuhusisha wazee na viongozi wa dini wasameheane. Kwa sababu ikiwa Mwenyezi Mungu anaweza kutusamehe kwa dhambi zile ambayo tunafanya kila siku, wao ni binadamu, inafaa tofauti zile ambazo zimejitokeza wakae chini. Na tunashukuru vile vile makamu wa rais jana aliomba msamaha, na hiyo izingatiwe ili nchi hii ambayo iko na matatizo mengi, hasa wakati huu ambapo uchumi imekalia kwa wananchi, viongozi wakae chini wamaliza hii maneno haraka iwezekanavyo, na wakishindwa waalike wazee na viongozi wa dini tuwasaidie kwa minajili ya kuboresha maisha ya jamii zetu. Wabunge watulie, watulize boli, waweze kumaliza hii maneno kwa njia ya mazungumzo. Tayari dalili ambazo zinajitokeza katika sehemu mbalimbali ya nchi hii sio dalili nzuri, ni dalili ya mgawanyiko. Kwa hivyo wabunge, kama watu ambao tumewachagua na wana majukumu mbele ya Mwenyezi Mungu, yao ni kupatanisha na sio kulete mwanya mkubwa ambayo inaweza gawanya nchi hii. Palipo na wazee, palipo na wazee habaribiki neno, asiyesikia la mkuu atavunja guu. Yetu ilete baraka kwetu. On numerous occasions, our efforts have midwifed. The National Council of Elders is the affiliate executive committee, and we have a press statement to read to you. Statement by the National Council of Elders. First, Santeni, members of the fourth estate, we tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Inaweza kuletwa chai ingine pale chini, mbili pande ile kabla mkae chini. Kwa hivyo, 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 k
imegeuka. Eh, tumeweka kando hiyo. Tumeona iendelee hivi. Eh. Hiyo Kiswahili national, hiyo national. Tuache hiyo. Tuache. Tuache hiyo. Tumegeuka kidogo. Yesikia la wazee atafunja guu. Asiyesikia la wakuu uvunjika guu.